My name is Zed Godhiambo, freelance journalist from Nairobi, Kenya. So there is a story ambayo nilipata kufanya, that is a story yake msichana ambaye anajulikana kama, that is Emily. Now Emily alikuwa ametoka Saudia, and watu walikuwa wanataka kujua sana, because as much as tulikuwa tumepata kuongelea hiyo story, some of the people feel like hawakupata kuelewa exactly what was happening. So our sister alikuwa ametoka Saudi, and alikuwa amepitia mengi sana. So alikuwa ile point ni kwamba karibu apate kusema kwamba kutolewa viungo vya mwili. Hakuwa mgonjwa, alipata tu kupigwa na kifaa butu, na baadaye akapata kupelea kwa hospitalini, na pale kwa hospitalini akaanza kufanyiwa operation ya binafsi, hapo anajua ni gani. At the moment you guys unaweza pata kumuona the picture akiwa pale airport, ni kwamba alikuwa amepata kufanyiwa certain operation. At that moment hakuwa na focus mama sana, that's why you can see ni kwamba he only took a picture of her akiwa ameketi pale chini. Na I just want to give you the brief of this story. Yeah? So one of the friends, I feel like she wanted to reach me out, kwa sababu mimi amekuwa kiniona pale maeneo za airport doing stories and also coming through for other sisters ambao sometimes umepata kukoma pale. Now when alipata kuni reach out, I said I was a bit committed, nilikuwa ni usiku jamani, yeah? Pia ni usiku, and I said I'll be there for her. I'll make sure we see on how anaweza pata kufika mpaka kwao, mpaka mahali atapata kufika, and I did that. Na nilisema lazima nitakuja nisimame naye, I will be there for her, na lazima pate kufika nyumbani. So at a ground kitu kama saa 5 ya usiku nikawa nimechukua gari mimi huyo mpaka airport, because I knew exactly her story, as me personally akiwa bado deportation, kwamba nilikuwa nimefuatilia story yake, kwa sababu alipokuwa pale akapata kupelekwa deportation after kugunduliwa, you know, somebody took a picture, you guys you can see on the screen kwamba kuna mtu alichukua picha yake akiwa hospitalini wakati anafanyiwa ile operation. Na sasa msichana bado uko pale anashangaa nini inafanyika, what kind of sicknesses am I going through, na gonjeka ugonjwa gani. Now alipopelekwa pale, that's when nao nikaanza kufuatilia story yake. So guys, ilikuwa saa 5 nikatoka maeneo za nyumbani nikakimbia airport. I was at the airport waiting for her, but ndege yake pia ilipata kufika on time, and then upon the arrival akawa pale hizi tembea sana, so we had to look for a taxi tuone venye atapata kufika kwao, which I nilitafuta taxi kuhakikisha kwamba anapata kufika kwao nyumbani, and I make sure amepata kufika on one of the relatives so far mwenye alikuwa within, ili make sure nimepata kufika. So tulitoka hapo, as much as sikupata kurecord the whole scenario, I'm just narrating for you guys what I did, what happened during that time. Ni kwamba tulitoka pale airport, atakuwa amenielezea kidogo kuhusu, and kama hujapata kuwatch the video iko pale on my YouTube, just go the other side, the video that I uploaded about Emily. So tulipokuwa pale tukamaliza shughuli, tukawa kwamba tunatoka, safari ikaanza, tukatoka tukaenda mpaka kwao, kwa one of the relatives ambaye alikuwa anaishi within Nairobi, and nikawa nimechukua pale taxi, hapo anaweza kutembea sana, so gari pia ikajongea karibu, akapata kupanda gari, akapata kupelekwa, that is nikampeleka mpaka huko, nikahakikisha kwamba mpata kufika, and one of the relatives ambao so far alikuwa within Nairobi amepata kumpick up, which was great. And then I came back, nikarudi, mimi nikaenda nikalala. It was nice. It was nice. And it is always good, guys. Sometimes unapata mtu wako na shida. That's why unapataga mtu. If you guys unajua kwamba kuna mtu wako fulani alikuwa anakuja, ama rafiki yako fulani anakuja, it's not a must, like, mimi ukinipigia, I'll avail myself. Ukinipigia totally, I'll avail myself. If you guys, you know, wacheni kusema tu mtu amelanda, kisha fika pale hapo utapata mtu amechanganyikiwa. You guys, you know exactly alikuwa kwenye shida, ama alikuwa hata akukanyika katika matibabu. Mtu anakuja anawekwa pale airport kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu wako wajui kama land. You guys have never talked, but so far umepata kumsaidia. So it's always good also, sometimes you just reach me out, ama you communicate to anybody mwenye anaweza pata kufika pale airport. Me, I'm always ready and always available to go and, you know, come through for anybody who akuna shida kama hiyo. Yeah, because haina haja ya mtu atoke huko alafu anakuja kurukwa pale airport. You guys, kuna mtu fulani alikuwa anajua alafu amebaki pale, like there is totally nobody who is there to assist this lady. Yeah? Inakuwa uchungu sana. Sometimes naona picha watu wanapost tu pale, lakini nashangaa juu mtu ameshaka paka the wale watu ambao wanatembea pale na wanaamua kuchukua picha. Imagine. Yeah? So guys, Emily alipata kufika, alikuwa amefanyiwa zile operation, alikuwa hata that time you guys you can see kwamba alikuwa na kiti, ni kwamba mguu zake zilikuwa zimefura kwa sababu ya hiyo pia ku travel, na also pia the situation ambayo safa alikuwa nayo. Akawa kwamba alisema kwamba hizi elezea mengi sana, kwa sababu zile vitu amepata kupitia, hajaipata kupitia kwa maisha yake. Yeye alikuwa sha and it is just a point of concern. Unapopelekwa huko hospitalini and is like they're trying something fishy, utapata kwamba wana change jina yako.
wana change yo jina yako, wana change your name, wana change to a certain name, eh? Yani your jina yako inakuwa tu inakuwa, yani your name it's there but now the origin, like nationality inapata kuchenjiwa. Like yeye alikuwa ni South Africa at that time when they were doing all this, alikuwa shaekewa yeye nationality yake ni South Africa. So in case angepata kufariki, my friend, there is no, hakuna mtu yote atoka South Africa ku claim hiyo mwili, kwa sababu mwili tayari, ya hakuna mtu atoka South Africa kuja ku claim mwili, because totally hakuna familia yake South Africa. And then wa Kenya pia hawatakuwa wametumiwa report kuhusu kifo yake. You see now what will be happening. So hospitalini walikuwa wameshaeka zile documents kuonyesha kwamba our sister alikuwa ni South Africa, and in case all the process walikuwa naenda go through, na kwambia my friend, huyo mwanadada angepotea hivyo hivyo, na kuna mtu ambaye angepata aigawaipata kumjua. If you guys you think that I'm lying, all so many people reached me out during that time when I posted this, hiyo issue ya mtu kuwekelewa nationality nyingine, you see the nationality of another country. This is not the first time tumepata kuona the kind. Kuna hii mwili iliwahi pata kufika hapa Kenya, ilikuwa imeandikwa hiyo mwili ilikuwa inatoka maeneo za Kilifi. Hiyo mwili ilikuwa imeandikwa eti yeye ni msichana, yani yeye ni origin fulani, not even a Kenyan, you see. But unfortunately walipata kusaidia, ikabidi mpaka vile mwili ilifika Kenya ikawa kwamba kuna cases kidogo, wakaenda mpaka pale Kilifi, one of the mortuaries in Kilifi, wakaanza confirm kama ile mwili. Sasa ikabidi mamake ndiye aitwe kuja confirm kama ile mwili ilikuwa ya mtoto wake, because at the moment at the paperwork jina ilikuwa tayari washatofautisha, you see. Na yeye pia kufariki kwake, unafariki aje kama umemaliza contract? How do you, mbona unafariki kama ushamaliza contract? Unajua kuna vifo zingine pia ni za uchungu sana. So our sister alifuata kufika home. Na imagine, let me tell you guys, huyu msichana alikuwa ni msichana alikuwa amemaliza contract ya 2 years. Sasa alikuwa ameongeza 6 months. Ndio mambo yakaanza sasa. Hapo ndio sasa vitu zikaanza kuwa zikaanza kuenda mrama. Emily alikuwa amemaliza kila kitu. Zikaanza kuenda mrama. The reason as why I'm talking about this ni kwamba ukiangalia the issue, when I raise the issue ya kwamba watu wanapata kuchanjiwa nationality, one of the ladies pia reach out akanionyesha alikuwa mgonjwa na mwajiri wake venye alimpeleka hospitalini walimwandikia yeye ni South Africa, but hopefully kuna kitu ambayo ilimfanyikia mbaya, but they don't know the reason as to why they are doing that, why are they changing nationality. So in case kitu ifanyike, that's why unapata mwili mingi sana zimepata kukwama. Mimi I can tell you kuna mwili bado ziko pale Saudi zimekwama. Juzi ule msichana alipata kunyonga ni mwili wake umepata kufika Kenya, you see. So as much as tunajaribu kuzungumza hizi vitu, some of these things that tutapata kuongelelea mpaka tumalize, tell me in the comment section, wewe ushaikuwa mgonjwa ukapelekwa hospitalini ukapata kuchanjiwa, that is nationality yako? Just tell me in the comment section, niambieni if you're working outside, kwanza sana Saudi hiyo issue imekuwa raised pale Saudi, that if you're working outside unapata wamechukua contract yako, wamechange, wana change jina ya contract, why are they doing that? Mbona unafanya hivyo? Mbona unafanya hivyo? My point of concern, mimi nimeona tu kitu ni raise. So our sister alipata kupelekwa hospitalini, currently she is going through the treatment. Unfortunately akimaliza treatment, so far tunaweza pata pia kusikiza kutoka kwake, because she has a lot more to share. Yeye anasema kwamba kwa kweli kama si Mungu na wale marafiki zake ambao so far walipata kutoka maeneo za Kenya, wakapata kumsaidia, angepata kufika hapa. And she really appreciated all the team so far ambao walipata kumsaidia. Emily was a grateful lady. Alipata kushukuru wale watu wote, kwa sababu she had nothing. Alipokuwa kitoka pale alikuwa na nothing. The Kenyan is a team ambayo wako Saudi walipata kusimama naye, wakambaia manguo, wakambaia bag, and also did all they can to protect the lady, because alikuwa ni msichana mgonjwa. Akapata kufika Kenya, I picked her pale airport, nikawa nimempeleka pale kwa the relatives, wakapata kufika pale kwa relatives akiwa salama, as much as hakuweza kutembea sana, but nikafanya juhudi zangu akapata kufika pale. It is really amazing, and we want to really appreciate the fact that you guys, you always come through for your sisters and brothers when they are in trouble. Always be free to reach out. Usiache mtu akuja aanze kutupwa, ama ametupwa hapo, ama unajua story yake anafanywa kitu fulani huko na umenyamazia. No, always reach out, talk about it, so that we look for a solution on how one can be assisted. Yeah, one can be assisted, you see.
So guys, I goes by the name Ed Godhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. The update ilikuwa tu ni kuhusu that is our sister ambaye pia mnapata kumfahamu kwa the video ambayo nilifanya last akiwa anajielezea pale airport anajulikana kama. And I think you guys mlikumbuka kwamba when we were doing the whole interview, the lady was sitting down kwa sababu angepata kuweza kusimama because of the situation ambayo so far ilikuwepo, yeah. But we really appreciate kwa wale team ambao wali reach out during the time. I really appreciate because I feel like it was a good moment because the lady alipata kufika nyumbani akiwa safe, kila kitu ikiwa shwari sana. Thank you for always tuning in, akisha kama unapata kusubscribe to this my amazing YouTube channel. I goes by the name Ed Godhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya.